Ruto must go! Ruto must go! Ruto must go! Ruto must go! Didmus must go! Didmus. Hatutanyamaza paka haki ya vijana ifanyaje inatendeka. Kwa sababu hakuna venye wameandika mahali ati kijana ana uwezo na fursa ya kufanya kitu ambacho inamhusu. Kitu ya pili mimi na kashifu vikali sana. Didmus Barasa ambaye ni mjumbe wenyu amekuwa hapa na mkutano akaweka watu wakadunga kijana mwenzetu visu. Mimi nataka niulize, alikuja hapa tumusikize ama atuue? Atupige mawe. Hiyo tunakashifu vikali na sisi tuko tayari kwa sababu tumesikia masimu kuna watu wanataka kuwatuue, wanapiga, wanatishia. Sisi tuko tayari hata kama nikukufa tuko tayari kwa sababu tupate haki kama vijana. Hii kimilili pia sisi ni vijana na lazima tusikizwe. Kwa sababu hatutaruhusu jambo lote la dhuluma idhulumu vijana tukiwa. Patia watu miradi waje kuwapatia mia wakidhulumu watu wengine. Nunua pikipiki upatie watu wa bodaboda. Chukua pesa upatie mama mboga. Si kuwapatia mia wadhulumu watu wengine. Hata hapa Kimilili kuna mambo tumekuwa nayo. Mbungo wetu akaleta hapa mkutano, lakini yenye tulifanyiwa kwa mtoto wetu mdogo hata ambaye hajafikisha umri ya miaka 20. Tulikasirika sana security yake kupiga huyo mtoto na kumdunga. Nina machungu kwa sababu ya demonstration ambayo tulifanya on Tuesday, of which ilikuwa peaceful sana. But after tumemaliza that demonstration, tunapata calls from watu wakitutishia, venye sisi ni wadogo tuame siasa, venye vichwa vyetu moja kwa moja vitapatikana separate na mili zetu. So please, sisi tulifight for our rights, and our rights paka tuzikimbilie na mtu sikize kama serikali. Comrades power! Power! Comrades power! Power! Sisi kama vijana wa jenzi wa Kimilili, nataka kusema kwamba tumechoka. Na mumetuhudi na hizi vitisho zenu zenye mnatuletea hapa Kimilili. Tunapata threats usiku. Tunakuja tunatishiwa usiku. Unapigiwa simu. Bwana OCPD Kimilili, DCI officers Kimilili, tafadhali nataka msikie kilio chetu. Tumechoka kutishwa, tumechoka kuumizwa, tumetoka kukanyagiwa chini. Tunakashifu hiyo kitendo enye ilifanyika Nairobi. Watu wetu wameuliwa na sisi kama wana GNZs hatujafurahia hiyo kitendo. Kuna kijana mmoja ambaye anatoka Kimilili aliuliwa kwa hiyo maandamano. Tunataka sisi kama jinsi Kimilili tufike Nairobi, City Mochari wachilie huyo mtoto, LSK tafadhali, palimko tafadhali.